Ndoweza kwa mkristo uko humu. That is that you may be a Christian right here. Hata unahesabu miaka ya kuokoka. In fact, you are counting your years in salvation. Miaka 50. 50 years maybe. Miaka 30. Be 30 years. Miaka 5. Be 5 years. Haijalishi umekaa miaka ngapi. It doesn't matter the time you've stayed. Hiyo ni asubuhi paka jioni umekaa huko. That is morning to evening you've been here. Lakini angalia. But look around. Je, yale ya kale ndani mwako. The old state. Yale ya kale. The old nature. Maana wokovu si kule kupona. Because salvation is not only in healing. Wewe unahesabu kuokoka ni kupona tu. Many count salvation as healing only. Lakini hamuna juhudi ya kutafuta utakaso. But you're not zeal to seek for salvation. Kupona ndio haraka mnakutafuta. Healing is very easy for you to seek. Amen. Amen. Kupona tu ndio healing only. That is salvation to many. Chida imekuja unatafuta Mungu. A problem comes you seek for the preacher. Lakini uchungu manunguniko yako uko. But bitterness murmuring you are just there. Umechukulia wokovu ni kupona tu. You've taken salvation as healing only. Hallelujah. Hallelujah. Kukosa ufahamu. For lack of understanding. Kupona sio kuokoka. Healing is no salvation. Hallelujah. Hallelujah. Kupona. Healing only. Sio kuokoka. That doesn't mean you're saved. Kuokoka ni kutakasika. Salvation is being sanctified. Kuwa kiumbe kipya. And being a new creature. Ya kale kuisha. The old going away. Ya kale. The old. Nguvu za dhambi. The forces of sin. Uchungu. Bitterness. Manunguniko. And murmuring. Fitina. Disco darau. Despise. Kutohesabu wengine bora. Not esteeming other people. Kiburi cha uzima. Pride of life. Na unaweza kuwa uko huko na mambo hayo uko nayo. And you may be here having all that stuff with you. Na hata uzingatii kutafuta. You don't sit down to seek out. Maana hujajaliwa ufahamu. Because you've not been enabled the understanding yet.